Now, away from that, as the world marks Environment Day, today various stakeholders took part in the restoration effort for the Nairobi River Basin at the Rwai Sewage Plant in Njiru Sub-County. According to the Brookside's General Manager in charge of Quality Assurance, Sabina Mwangi, the processor was working with both state and non-state actors to rehabilitate the Nairobi River to preserve the biodiversity and ecosystem around the water body. Leo tuko hapa tukisherehekea World Environment Day na tumepatana na Nairobi River Commission ku celebrate World Environment Day. Kazi yetu ni kusafisha hii mto, tukitoa takataka yote leo iko hapa, tukiendelea nayo. Tunataka ukitoka kule mali Nairobi River imeanzia from zone 1 mpaka zone 6. Unaweza tembea, unaweza endesha baisikeli na unaweza fanyia mazoezi yako hapa. Kwa hivyo umuhimu wa kusafisha hii mto itasaidia kila mtu wa Nairobi. The reason why we are here today is to collaborate with the world in the celebration of the World Environment Day. We chose this site. Now, away from that, in a move aimed at addressing youth and